Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba mwanamke mmoja mjini Mwingi, kaunti ya Kitui, anakadiria hasara ya takriban shilingi 1,100 baada ya moto kuzuka dukani kwake. Florence Wambua anasema kwamba alimwacha mwanawe wa miaka 6 katika duka lake, akaenda kununua bisi aliposikia mlipuko wa gesi uliofuatiwa na kilio cha mwanawe. Florence hakuweza kuokoa chochote isipokuwa mwanawe. Wakazi wa eneo hilo sasa wanaitaka serikali kujenga kituo cha zima moto ili kuzuia hasara za mikasa ya moto. Tuendea popcorn. Nifika kwa nyumba nikapata moto nyumba imeingia moto. Nikaokoa mtoto. Sima juu sima iko saidi ya kitanda ilikuwa imechomeka. Na ngazi iko saidi nyingine. Hapana, sio gas. Nyuma ya country bus stage. Moto ilitokea katika duka la biashara ambayo tunashuku ilisababishwa na electric fault. And kutokana na hiyo moto pia gas cylinder ilishika moto na ikapasuka. Na ikachoma kila kitu kwa hiyo duka. Kwa bahati mzuri hakuna mtu aliumia, lakini mali ambayo ni zaidi ya 1,100 iliharibiwa na hiyo moto kabisa. Na mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini usende mbali, kwani muda usiokuwa mrefu tutarejea na taarifa zaidi.